Mimi nimekuja hapa leo kwa sababu in the fight for democracy. Yes. In the fight for democracy, we need to remember that this very democracy that we are fighting to protect, yes, it will also have to cut across to the people we disagree with. Yes. Chapter 3 of the Constitution. If we are fighting for a unified country, na kwa sababu nimesikia watu wameuliza mambo yaliyofanyika jana. Yes. I speak as a person ambaye ako na mwanamke kwa nyumba. Niko na mtoto wa kike kwa nyumba. If femicide is a problem, wanawake wakiuliwa, hakuna mwanamke wa ODM, hakuna mwanamke wa UDA, hakuna mwanamke wa PNU, hakuna mwanamke Gen Z. Mwanamke ni mwanamke. Yes. If we will politicize matters such as femicide, hiyo itakuwa mambo ingine. Na mimi sitaingilia sana kwa sababu I know that I can do whatever it takes to ensure I protect the women who are around me. Yes. Lakini kama tutajaribu kufanya kila kitu iwe mambo ya kisiasa, hiyo itakuwa tofauti. On the second matter, hii mambo nasikia ni kama tumeongelea sana. Sisi tulikuwa leaderless hapa kwa hii kitu. Yes. Unless mimi nilikuwa kiongozi na kuna kitu wamuniambia hapa. Kama mimi ni kiongozi wako, si wewe pia uko na uamuzi unaweza fanya? Yes. Kama mimi sasa niliamua nijiunge na chama cha ODM. Kama uko na shida, si unaingia chama, kuna vyama vingi. Yes. Kuna vyama vingi Kenya. Yes. Na Bill of Rights. In a democracy, all of us are allowed to have a particular political affiliation. If we will differ on the nitty-gritties, kama tutashinda tukipigana ati kwa sababu we are not fighting for the greater goal, which is the betterment for Kenya. Huyu rais ambayo tunajaribu kutoa, atakaa. Kama tutakaa hivi, kama tuko disorganized, and we are not creating a... Remember what happened in America? The Democrats looked like they were going to win the election. Yes. Social media told us the Democrats were going to win the election. For Christ's sake, Kamala Harris is a woman, and tulikuwa tumesema tumefika upande wa empowerment. Look at what happened in America. We got the Republicans back. And that is what I'm saying. At some particular point, we have to get to the point where we remove our selfish desires, the desire to punish. You have not elected me to serve you anywhere. Yes. I am a private citizen, just like you. Sasa nataka kwamba wa Kenya. Ngoja, nitachukua maswali. Wa Kenya wenzangu, let us fight for this Kenya na isikuwe tu mambo ya emotions. Kwa sababu mimi pia niko na constituency. Kuna watu ambao bado wananiamini na ni wengi. Haitakuwa kwamba tumeketi hapa tunataka kubishana over cheap sloganeering.
Mimi nilisema uamuzi wangu ni kusimama na chama cha ODM. My party leader. Yes. Na hiyo ni haki yangu. My party leader atakuwa the AUC chairman. Tuna, yes. Sawa. Yes. Yes. Nikimalizia, mimi nilitangaza msimamo wangu na sikufanya fiche kama some of these. Sikuifanya fiche kama some of these people who are on the front lines during the day wanasema down with American imperialism. Wanasema Meg Whitman must go, na jioni ninakutana nao kwa American Embassy. Yes. Sikukuja hapa nikawadanganya, nikawatapeli, nikawaambia mnipatie pesa, nikasema ati sitakutana na embassy na nikakutana nao kwa Canadian Embassy. Yes. Sikukuja hapa tunapewa pesa, kazi ni kuandika grant na funding, unapeleka 10,000 pale kwa social justice centers, watoto wa wenyewe wanakuja, watoto wa maskini, come to demonstrate in the evening, your banks are reeking with millions. Yes. I have not done that. I have not done it. Na kila siku kazi yenu ni kujaribu kusmear my name and what not. Ni sawa, nimetangaza msimamo wangu kwamba nitasimama with my party leader Raila Amolo. Nimetangaza msimamo wangu kwamba nitaifanya, nitafanya hii mambo ikiwa katika youth league ya ODM. Na nimesema nitapigania vijana na nitapigania haki vya vijana kutoka kwa ODM. Ninyi wengine kama mko na agenda, kama kazi yenu, sitatengeneza kampuni. Kama hiyo ndio itakuwa kazi yenu, muifanye. Kama hiyo ndio kazi yenu, mtaamua muifanye. Lakini msimamo wangu nimeutangaza. Na nimezungari. Nikimalizia, wa Kenya tuzidi kupigania nchi yetu, and let us continue to fight for the dignity of our constitution. Yes. For our democratic rights. Yes. And remember, mimi pia ninasema hapa very categorically. ODM and UDA. ODM peke yake. ODM peke yake. Chama ni moja peke yake hapa, na ni ODM. ODM.